أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل الجهاد. ونبلغ وين سوى فضلة زي جهاد. أن فضلة زي جهاد نجي جهاد ينسي ما بكي منك جهاد ينسي ما بكي منك والجي جهاد يقوم ما إسلام ووجوانا المكافر أن ووجوانا المكافر wawani warimana nkuru ha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala wa jihad yangi yese mabrujo ni jiani jihad jihadi kwamba usomesa jihadi usomesa sana wa jihadi kwamba yo de usomesa mayo de do avahaba aba tin avaha ka usana jihadi ya horemana izimpanga u kufumana yo yo avai jihadi kesi kesi tena we jihadi ba avai jihadi lio jihadi ya husome sana na huelezana na urekebeshana Uislamu atantua dunge Uislamu wa mali namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arongoa kabla hizi aya zange za handa zaka za sihar wa suratul kafirun bas Mwenyezi Mungu kwa anyenye sarwa suratini anyenye sarwa sura yomba ani Muislamu afanye wa mwabudu Mwenyezi Mungu wa makafiru wa mwabudu zao ile mbadwa so mwabudu banda wa Mwenyezi Mungu acha shu aya zangi yeja zinasihisha zibadili zi ayazo ndio kama harbai harbi Qur'an Mwenyezi Mungu arongoa harbi Qur'an ba wa qatilu almushrikin namwani na mamushrikin namwani na alo mwabudu mbayo ndio ingi batedi Allah subhanahu wa ta'ala namwani na mtu ile mba wasimkufuru Mwenyezi Mungu namwani na mtu ile na mtu ile mba sinda kinyume na na Uislam bas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arongorbi aya yini harba aya ido harba suratu tauba harba aya mingo miraru na sita ambao kana a'udhu billahi minashaitanir rajim wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin yu aido harba suratu at-tauba bas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arumia amri banamwani wa Muislamu namwani na watu ndio mamushrikini wao ndio lomba wasambu tu shangiye basede Mwenyezi Mungu namwani nao nti pia namwani nao kafa munti wote pia namwani nao kamsiranzi atamjima maordena mna ile mba wao waswane na wao Muislamu nti pia ya waswane na wanyo ana mwana makafira mali namna wao ile mba waswana na wanyo mjuete namba Allah Subhanahu wa Ta'ala waya pamoja na watu amri yao nani mwezi Allah Subhanahu wa Ta'ala abadzima na watu kwamba le wa mtu yao waranzu wa kafiri waranzu ishiriki waranzu na madhambi mahu harwadithi yenye sawa harwa hadithi yenye sawa i jihadi na ubora wa amali Mtume sallallahu alaihi wasallam ayesana mneno kati Mtume sallallahu alaihi wasallam atisomba ayul amali afdal qal imanun billahi wa rasuli qila thumma madha qala al jihadu fi sabilillah qila thumma madha qala hajjun mabrurun mutafakkun alayh hadithi yafushu na Abu Hurairah radhiyallahu anhu ambao kana Mtume sallallahu alaihi wasallam atisomba ayul amali afdal ndivi de amali lumba borandi hivi amali lumba hiyo ina thawabu zinji katum Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kana imanun billahi wa rasuli kama mtu amamini Allahu wa minna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imani bora iduna azithabu na ajri zaini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ajadi sallallahu alaihi wasallam ba kisha hindi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kana aljihadu fi sabilillah mtu kwamba fanya jihadi fi sabilillah ni kwamba ulawe fanya jihadi harbi njia Mwenyezi Mungu au ula usomese idini ya Mwenyezi Mungu usomese idini ya Mwenyezi Mungu hasababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katum Mtume sallallahu alaihi wasallam atusema David tena yilumba yoyo bora ina ajri ina zithabu zinji Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kana hajjun mabrurun li hija ilumba yoyo ikubaliwa yani hija mrafanya hija ndo hiji baada ya hija hiyo hija ikubaliwa hadithi ni sahihi sana ngontaru muhimu utungi handa ilo mbaina zi thawabu nyingi imanun billahi wa rasuli de iu kwa mba mpropa mini Allah subhanahu wa ta'ala wa mini na mtu miwana umamini Mwenyezi Mungu yobi imana imani yudungamana na amali njema bikana ukiru kutu mba ukomba umamini Mwenyezi Mungu wala kusifanyaza amali njema yudi itungi handa ilo na thawabu zinji
donc apili na thabu nyingi tena aljihadu fi sabilillah mtu kwamba ajitole fi sabilillah ujitole harfu nzi ya mwezi ngiri ntongo ya pili ilo mbaina thabu zinji na itongo ya raru mtume tuwasina na itongo ya raru waromba hajjun mabrur mtu kwamba fanyi heja ilo mba ikubaliwa na heja yu ikubaliwa madame ilo mba mba utwezi mapesa yao ya halali una na istri haya kwamba ushinde mtu wa heji ni kama pesa ya rende ya miti mapesa ya halali au heja yu yu kikubaliwa ina hadithi ya boshulwa na muslim rahu muslim حديث يانجيزنا يا بوشلونا ابن مسعود وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال قلت يا رسول الله أي الأعمال أحب إلى الله تعالى قال الصلاة على وقتها قلت ثم أي قال بر الوالدين قلت ثم أي قال الجهاد في سبيل الله متفق عليه حديث يا بوشلونا صابر ابن مسعود رضي الله عنه عم بقول أنا بتمتي سامتو متيرونغوا هم بيا رسول الله ayu al-amali ahabu ila Allah de hivi amali ilo mba hiyo venzesheha hamwezingu zaidi zaidi yali mwezingu hiyo wanzo amali hiyo zaidi zaidi katu mtume sallallahu alayhi wa sallam amambiyo sahaba unarugula ibn masuni bayi amali ilo mba hiyo venzesheha Allah subhanahu wa ta'ala as-salatu ala waktiha limtukamba as-swali swala harba wakatu wa yuala yabidi uiswali amali ilo mba hiyo venzesheha hamwezingu Allah subhanahu wa ta'ala dukamba uiswali swala harfa wakati wa yule mbadi mwezi kwa fardhi ya uswali uswali asubuhi harfa ya wakati wa asubuhi uswali dhuhur harfa wakati wa dhuhuri uswali al-asr harfa wakati wa al-asr uswali maghrib harfa wakati wa maghribi uswali al-isha harfa wakati wa maghribi wakati lo ambao Allah subhanahu wa ta'ala waizi viwa na yaimba da yuzaidi ndio kwamba uswali wakati uswali hii harfa wakati wa handle ile mbadi waingia ili ya idhamali handle ndio mbadi Allah subhanahu wa ta'ala wayehu ivenza wayo huyanza zaidi zaidi ndio mtukamba swali swala harwa wakati wayo kato ibn masud amtisasa na mtume mba de vite na amali lo mba hiyo huvendesha mwezi Allah subhanahu wa ta'ala wayo huyanza zaidi zaidi mtume sallallahu alaihi wasallam mbokana birrul walidain ndio kamba urendezema wa hujaya ni babaho na mzaza huarendezema wewe ni amali ilo mba hiyo mjivya Allah subhanahu wa ta'ala warendezema na kawa harwa hayati na ikawa shamba kawasi hayati warele zema hawa usumia hawa veleshia dua na usuma Qur'ani na huwa tashia maghafira yude di wavavo wavo waharfa huwarenda zema banda wavu ibn Masunda mtisazi na mtume bakisha hindi tena mtume sallallahu wa sallam amambia mtume amambia usuabawunu baal jihadu fi sabili illa lukamba ufanyi jihadi harfa indiya ya Allah subhanahu wa ta'ala na naidi namna rashinde sararongwa mbai jihadi ya basani kaistu haya kani kafsi jihadi ya mpanga wa ufu mana be jihadi itolu kamba ulawe usumese dini ya mwezi au ulawe walizwandru uslamu wa ujuyo yedi jihadi ido ava baisha ya tini harbo ya zama zoja mwiso mwisonumu tini mwisonumu ya zama itoregia jihadi ya mpanga itoregia shayitu itoregia di harbo mwizo mwiso wa izama ma wakati tuko mba mtume Isa mwezi nguwa msisi mtume Isa harwaishi malesha nti jihadi ya mpanga yudi iturege mbana wakati tuko mba Nabiullahi Isa mwezi ngu Allah subhanahu wa ta'ala msisi harwaishi malesha nti kawasi tena mbahindu ya mro kurwanzini au mzinga kawasi mbahindu tena itofanyo hazi nyanguzi kurwanzini magari kawasi mbahindu ya itofanyo tena hazi mbahindu itofanyo hazi babo wantua turegia hii ihandani na mnao ndo waka watu watoregia kwa hizo lampu na hizo tongo za ngine bado tukatorumia tena zile maana zio pia zitoka za kifu mtu sio babo dianisa na yabo ahija babo ahija babo watu wasiregia harbe zimpanga watu wasirema na wasika makafiri na muislam bas harba hadithi ni yaro arango na sahaba unu arango la ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ambao kalamba timtisa mtume ambali hivi amali ilo mba Allah subhanahu wa ta'ala waihu yanza zaidi zaidi mtume sallallahu alayhi wa sallam mwambia usuhaba ulu mba mtu kamba aswali swala harwa wakatu wa ilo kamba aswali swala harwa wakatu wa ilo mba di mwezi subhanahu wa ta'ala ahulazimisha iwi swali bala wa mtu usuhaba ulu mtasina mtume devitene ya amali ilo mba yu bora zaidi zaidi mtume sallallahu alayhi wa sallam mwambia usuhaba ulu mba di kamba urendezeme wa hujaya warendezema wa ikahayati
na wakati kwamba wafu warende zema hawafanya hawaombea dua na watashe istighfar na usomeze na huwatolea zi tasadaki baada wao sabara mtasi na mtume bakish kisha hindi tena katu mtume sallallahu alaihi wasallam amemba aljihadu fi sabilillah kwamba ufanye jihad fi sabilillah kwamba ulao harwenzia mwezingu usomeze dini ya mwezingu atawana damu waijue wamjue Allah subhanahu wa ta'ala yude zozole stokotaru bazo zo Allah subhanahu wa ta'ala zo hizi waiza nda zaidi ndimrukamba swali swala harba wakati wayo ndokamba urende zema wa hujaya ndokamba ufanye jihad fi sabilillah na hadithi mutafakkun alayhi min qawl hadithi sahih وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أي العمل أفضل قال الإيمان بالله والجهاد في سبيل الله متفق عليه حديث أبو شنو نصبر قول أبي ذر رضي الله عنه وكان بترونغوها مبي مترومي صلى الله عليه وسلم ديفي عماليكم بيو أفضل يكير يبورا قطم ترومي صلى الله عليه وسلم ومبي صحابون بي iman al-iman billahi dio kama mtu amamini mwezingu Allah subhanahu wa ta'ala muamini na iman yodunga na amali njema wal jihad fi sabilillah na kwamba ufanye jihad harbi njia ya Allah subhanahu wa ta'ala hiyo de itongo zile mbayo kairi yani zile stongo mbazo amali zile mbazo kairi rahani za amali za saya وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها متفق عليه حديث أبو شلو أن أنس رضي الله عنه وقال ما متوم صلى الله عليه وسلم أرنغوا وقام بأولاوي تاسي أولاوي تاسي حرب إنزيا مويزين قالوا روحة تاسي حرب إنزيا الله سبحانه وتعالى أو روحة jioni harwenzia ya Allah subhanahu wa ta'ala bo salafanye usani uroha fi sabilillah yukairi rahani dunia yukairi hanazo zilo harba dunia ukabo ulawe fi sabilillah harba tasidima au harba jiojima ukamba ufanye ntongoyo yukairi rahani dunia rahanazo zilo harba dunia mutafakkun alayhi auza divizi isitulia jitihadi ukamba arlawi fi sabilillah auregia tena harba hizi aya za Qur'ani harba suratul nisa harba aya ya Qur'ani mwezingu subhanahu wa ta'ala surungu haina mnenba la yastawi alqa'iduna من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما حرف أين حرف سورة النساء مزين سبحانه وتعالى asrungu haina mnenba la yastawi alqaiduna woka wakasa wasawa ani woka linganiha wakasa wa ontulomba le wakenzi ningoni bantu mamumina ni mamumina lomba wakenzi malagona wa wakenzi mijina ha wa wakenzi arvai zinzi zamba kwa sifanya jihadi be wakenzi be ma mamumina ni sipu yoka mbaka wasi na wadi ani sipu yoka mbaka wasi wa wadi ani wakenzi au ma islam be waja wakenzi malagona hao makasfanya jihad wala kasina uwade woka kasa sawa na wale mba wasifanya jihad harba njia mwezingu wasifanya tu wala harba njia mwezingu wasifanya jihad hawarume zimali zao na zinafsi zao ana stoe zimali zao na zinafsi zao wafanya jihad woka kasa sawa wantulomba ni wale na zinguvu maislamu wake nsi malagon hao au wake nsi malagon wala kawasi wawade woka kasa sawa na wale na wale mba wafanya jihad wa rohao harwe njia mwezingu watu wazimali zao na zinafsi zao kawoka kasa sawa baada wa harwe aya mwezingu anyesa mwisunba faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim wal qaidina darajatan ba mwezi Allah subhanahu wa ta'ala atukuza watu wafanyao jihad
tunafanyia walao fanya mujahidin Mwenyezi Mungu atukuza hazimaliza wastu wao nafsi za wastu wao jula wale lombale wake nsi malago na hao basi Mwenyezi Mungu atukuza mtu ile mbao wanile mbao wala wafanye jihadi Mwenyezi Mungu atukuza awatukuza daraja nyingi baada wapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasasa na mwisho wa ba kullan wa'ada Allah na kullam zimana kwa wale wanilo mbade wakati malago nao be wa Muislamu wana na jawazi njema na wanilo mbade wala wa wafanye jihadi wana jawani wana na jawazi daraja zao bis daraja zao zo nyingi rahana wanilo mbade wakati malago nao wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima Mwenyezi Mungu atukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala atukuza watu wafanyoe jihadi. Jula wao wakenzi, Mwenyezi Mungu atukuza wale ambao wafanya jihadi, atukuza awatukuza harba thawabu zilubani nkuu, yani rubu. Bimaana zote daraja nkuu harba hadis to zisto jahunu Mtume sallallahu alaihi wasallam anyesa asanye saba watu ambao wafanya jihadi. Wao kula mtu mzima asinikiwa daraja nzima harba daraja jana harba impevo na hula daraja taunda daraja do hula harba isbani shanti taunda harba uingu kanu lamba hula daraja harba daraja jana zotuni watuni kiozo do kal daraja hana do kombala harba isbani shanti tawe harba uingu handa yo daraja nzima tampaka daraja jana kani yani zo mengol bas daraja wa watu ya mujahidin hilo mba wajito liya fi sabili lahi zo li daraja zao wazi watu ziparao harba impevo bandele mba watu lo harba ndio kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada wapo harfu aya ngine tena yule harfu suratu saf Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anbiya muislamu ba ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun harwai ayaini ilo harwa suratu saf Allah subhanahu wa ta'ala shemelete ya ma mu'minin haurungwa na mnenba ya ayuha alladhina amanu hewa nyo ntulumba li mwamamini Allah subhanahu wa ta'ala hali tisimdulishe tisimambie ni tijara ani commerce ilo mba commerce yu ito mfukishane zandabu nziro zandabu zenza alami bada wa mwezi ngu andisa haurungwa itijara yu ani commerce yu arongomba lukamba antungi handa lukamba mwamini tuminuna billahi wa rasuli mwamini Allah mwamini na mtu mwa watujahiduna mfainzina na jihadi fisa bili Allah harba indiya mwezingu haizi malizanyo na zinafsi zanyo yani mfainzina jihadi hautuwezi malizanyo mtu na zinafsi zanyo harba indiya Allah subhanahu wa ta'ala basi lukamba mwamini Allah na mtume wahi mtume lazima lazima mfanye jihad fi sabilillah yodi lo khairi na wanyu na kaka ule msijue ndongo basi na muifanye haya inatija ndongo yo wabandele mamcha mtu lazima lizanyo mcha mtu ana nafsi zanyo harwenzia mwezi ngo inatija ndongo ya ghafir lakum dhunubakum mwezi ngo atumhukufir liani ya madhambi yanyo ile mbali mwafanya duniani ajamte wayudkhilakum jannatin tajri min tahti al-anhar ajam bala wa mughfir lani ahi mughfir lian madhambi yanyo ajam tiyen sina na harba izimpe vo za ile mbazo zisivasiha imiro miro ya miriadzia na vinyu na ngizi na miro ya maji dia si hao harba izimpe vo zo na wo do tukufu uluna daraja ndobavu harba impe vo ya Allah subhanahu wa ta'ala idan wa wazo dis aya ni sawi ji ontulo badajito liao fi sabilillahi hasba harba injia mwezingu wasmese dini ya mwezingu au wahisumesa au wahidele dini ya mwezingu zote thabu na ajira waziparao khaswatan de mtulo badajito liao hao somesa yi dini ya mwezingu asbabi ya Allah subhanahu wa ta'ala harwadi tsene bosh na burera ambao kana mtume sallallahu alaihi wasallam siku mingi mbasuku ajadisiwa haina mneni ba ya rasul allah ma yandilu aljihada fi sabilillah
madokotini de yani ani tokosindi vimani si hao ne mtu na jihadi fi sabilillah tokotindi vimani de linga nao na kama mtu afanye jihadi fi sabilillah tokotindi ikao sawa na jihad atum mtume sallallahu alaihi wasallam alisangta kadonta baada wa mtume sallallahu alaihi wasallam aja arongoa haina mnimba مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفطر من صيام ولا صلاة حتى يرجع المجاهد في سبيل الله أما مفانو بدل ما مطمئن جاد سوام باي دي فين تنقولون با دي كاو سوا سوا ناي جهاد مثل الله صلى الله عليه وسلم جاني سان أرغم با مفانو مطمئن با دافن جهاد في سبيل الله ألا وفي سبيل الله mfano ya mfano wahe mfano mtu afunga tsumu aima na mauko asoma hizi aya za mwezi wala kasizia tsumu wala kasizia swala ni wakati ile pia vale asasibul hamam mtu aima ani asasibul hamam mtu afunga tsumu aharpa tsumu aima tena na mauko aswali asoma hizi aya za asoma na Qur'an wala kasizia itumui alaysa tumui alayka isiziya walay salahi alayka isiziya harfa ibadatu salana tumu hata ani mtulimba wavu atampaka mtuli mujahidu la rege ani wavu mtulimba le atawa parise zi thabu za mtala fi sabilillahi ndio kama lakava la mtu fi sabilillahi wao usiziya wawe usinja msirini uswali hata wala kusiziya swala ufungi hata wala kusiziya ufunga baada kwa isoma na Qur'an tena hata yudi tu mpavi yitu shinda ulingani he mpavi na zithabu za mtu yule mbali alawa fi sabilillah na harfari wa yafashidwa na yarigona al-Bukhari ambao kana anna rajulan qala ya rasulallah dullani ala amalin yanzilu al-jihad qala la ajidhu thumma qala hal tastati'u idha kharaja al-mujahidu an tadkhula masjidaka fataquma ولا تفطر وتصوم ولا تفطر يني هما دي هذه يا يونس ما بس بابو بس كومي كون باسكو بو فامتو اجا همتو صلى الله عليه وسلم جماعه بي همتو يا رسول الله نامبيا او ندوليشا عملي ايفي ماني هاو يعني ايفي مي اني يتوكا وساوا ني جهاد قاتوم في صلى الله عليه وسلم ما مبيو سو باولين با Tisparantongo tushindo ivamenesi ivimanisi na hii jihad. Katu mtume sallallahu alayhi wa sallam mawajama mbio sahaba ule amba halu tushinda wakati zuko ba mtu mujahide alawa fisabili la ukamba unjia harfa mkiru waho uime anu uingia wabu uswali wala kusizia ufunge tena wala kusifungua ani wala kusifutari halu tushindo fenye tongo hiyo ani katoko kwa mtu mujahid ala fi sabilillah usingia ramkiro wabu ngia wao swali wala kusizia usifungana tu wala kusi ani wala kusi ani wala kusifungua sio fanye tongo hiyo katoko sabala zamba wamanya statu ndalaka namba de na denda tu fanye tongo hiyo ani hapo mtu fanye tongo hiyo ani sabala mtamdema wamanya statu ndalaka den dola tu shinda fanye tongo made hiyo mamtu asingia kwa mkiru uswali wala kusizia usifunga lanzo wala kusifungua wakafunda watu shindao afanye ndo bibi maana wapo iji ifanye kwa ukamba ula fi sabilillah wapo hiyo izithabu zao nyanguma dhambi ile mbauti ni ambao sala fi sabilillah wao una thawabu hata nazo thawabu zao kwa simu mtu ajua hizi andatiazo na katedi Allah subhanahu wa ta'ala harfadhi tiani hapo shule na Abu Huraira radhiyallahu anhu نبا وكان نبا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضر ولا يجتمع على عبد غبار في سبيل الله ودخان جهنم رواه الترمذي حديث ابو شرنا ابو هريره رضي الله عنه نبا وكان ممتوم صلى الله عليه وسلم ارغوين منني ام لا يدخل النار رجل كواسم فاتونغي اموروني kasini mtu angia harfa umro mtulomba alili min khashyati laha umri Allah subhanahu wa ta'ala ni mtulomba alili haumri Allah subhanahu wa ta'ala mtu kasingia moroni kasingia harfa umro
atampaka lijiwa lirege mahala harva ljuju lilivale la roha harva linatitiule wahaye mbe la roha vale tampaka lijiwa lirege vale na kai tongo ifanye shamba kolo lijiwa lirege abavo ani Mtume sallallahu alaihi wasallam anyesa harva hadithin ba kawasi mtu atungio moro mtulomba alili uli wani uli ujilizi au li asbabu ya mwezingu bimana wawe shelia madhambi wafanya awe shelia ulubwa mwezingu awe shelia zitungu za wazifanya atantuku yujandi ya ujauli hii basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtu kasingi ya moro na atampaka lijiwa lirege harvai mahala ilombade la roho wala ilu yuyo kai paranyesi hani yu kai changanyiha ligava la fi sabilillahi na ligava la hungia fi sabilillahi na ujusi la umru wa jahannam bimana na kauruha fi sabilillahi ujusi ligava la hungia dhabali lile luka luka mbali changanyihe na umru wa jahannam bimana wavo urengu asuransi mbali gava la hungia wale lili jazike hijabu ya hulu hufa luhu hifadhi na lijusi la na lijusi la umru wa jahannam harfa hadithi ni abu huraira radhiallahu anhu ambao kana mamtume sallallahu alaihi wasallam arongoa bakasingi ya moro ni mtu ikomba ali haumri allah subhanahu wa ta'ala bi maana mtu aishelia madhambi afanya awaishelia zimbi za afanya awaishelia mahala endao awaishelia ulubovu allah subhanahu wa ta'ala tongoi mjali alili mtu kasingi ya moro hata mpaka lijiwa lirege mahala ilo mbade la roha bi maana yetungulo mbayo itofanyishia walaika itsanganyiha jula mruma ligava la mgia mruma wa aroha fi sabilillahi lokal tsanganyiha na lijosi la umru wa jahannam bimana wa mtu kana hungia ro umru wa jahannam madama ilomba ala fi sabilillahi atainganzia ya auzi ngoze zingia gava hasbabi Allah subhanahu wa ta'ala rawahu Tirmidhi azikangie sana yesao yenye saomba mazito maili yayo kayasingia harwa umoro har ani mazito maili kasingia harwa umoro Allah subhanahu wa ta'ala ila hadithi yaposhna na Ibn Abbas radhiyallahu anhu ambao kana mtume sallallahu ani ambao kana batimuishia mtume sallallahu alaihi wasallam asirongo haina mneni bainani la tamassuhu manar mamatu maili au matu ya watu waili yayo kaatu parani umoro kanahu ya parisa matu ya watu waili wao jitolahanda ainun bakat min khashyati lijitulumba lili bila tuzi hahumri Allah subhanahu wa ta'ala وعين باتت تحرس في سبيل الله ديتولم بالي باكيشا لسكاجا في سبيل الله لسكاجا ماندوي او لسكاجا نياوي يميجو يعني امتراهن تو غارديو سكاجا بس ماتيا يوميلي نغوليلم بالي ال على واتوزي عليلا حسب الله سبحانه وتعالى مترو كاسما ماتمترو كاسينغي حرف امرو نمتري كومبا دي على وما اني نمتولم بالي ديتولم بالي باكيشا mbali sigardie lisikaja imizo au lisikaja ya mandui fi sabilillah harwanzia mwezingu wode matomeli ede wenajo nikatungia harwomoro wa jahannam ede matomeli yalo harwai assurance ya Allah subhanahu wa ta'ala dizo la handa mtundo mba ali haumri ya mwezingu awaya li haweshelia zuwazifanya awali haona ulubavu wa mwezingu au ali hasbabu ya kamba aishelia mahala endao ali basi mtulumba ali sababu ya mwezingu o mtu huo matu yayo katungi harwa mro na mtu ikomba abaditso na ditsulumba libakisha lisikaza imizo au lisikaza ya mandui ya bolisikaza mandui onajo ni katungi harwa umoro wa Allah subhanahu wa ta'ala zo yani zo mengoni bazi ntongo zo bazi zitoha ina mtu Islamu alaombia stinzi yani haswa tande jihad na jihad ya wasani hamale namna ilo iliomba avaha jihad ya wasani ndio kama mtu asumesai dini Allah subhanahu wa ta'ala mtu asumesai dini mtu ajue ile jihad be kabla ho yani vaka jihad ikang jihad yankondo na mpanga na bunduki na ufumana na huwana bila avaha jihad tu hao watu wa jihad kwamba mtu alaombia mtu aleje Uislamu wanadamu
waujue awalawe mbio wasomese kule mtu lemba kasijua ile pare wantu wati njiani dini na wao na husomesa hiyo ni saidi yao Uislamu wote mbele na wantu wala waharwa wala waharwa ujinga na harwa zi ntongo zilo zilo mba Uislamu asizi balizi Babo zoodo mwisa wa darsu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.